mti mabovu, masufuria majiko ya gesi, mapikipiki, pasi za umeme, majiko ya gesi mabovu, kaka, matanki yaliyotoboka. Kaka, samani. Nasikia majiko ya gesi, siyo matanki yaliyotoboka. Yani ni jiko za gesi, pikipiki mbovu, tairi la gari, nani hizi za kupasia pasia nguo, vitu vyote vya electronical appearance physical. Zote natengeneza. Kabisa vyote natengeneza. Zote natengeneza. Hata kama kuna kitu ambacho kimetoka labda Mexico, Uturuki, Japan, United States of Mbande. Zote natengeneza. Basi hebu ngoja niite mwanangu anletee pasi. Pasi ndio imezingua. Pasi ipi hiyo ya kampuni gani, maana kuna nani? Ni somba wewe mwanani tuwe ije kwanza hapa hapa. Achira! Achira! Abe! Njoo, njoo mwanangu. Njoo na hiyo pasi eh. Ah. Kuona vitu gani vingine unatengeneza, mfano rais kuku yangu ikiwa imeharibika? Unatengeneza. Rais kuku mara mwisho nimemtengenezea Mpemba hapo nyuma. Oh. Mpemba hapo mama nani huyu Kilale, sijui mama Kilale. No. Yule mama bonge ule. I say. Saizi. Salama kwema eh? Kwema. Wewe unaitwa nani? Ajira nimesikia naita mama. Okay. Wewe nani wewe? Niende. Mwana wa kwanza huyu? Ndo binti yangu. Bintio. Binti anasoma huyo? Hii hapa? Tafuta hata mchumba mimi. Hii hapa eh? Sasa tunaangalia 260 200. Ainuki ukiweka kwenye umeme? Ainuki. Yaani kwa sababu kwenye umeme haipasi kabisa, ni kwamba imeacha kuingiza moto kabisa. Moto hainani. Hata ukitumia chaji ya simu labda inaweza ikawa imeungua. Chaji ya simu sio utawekaje? Haiwezekani. Maana kuna zingine zile za kutumia power bank, chaji ya simu unatumia. Hujawahi kuziona hizo? Hapana. From China hizo. Wachina wametengeneza, hata kama sasa hivi wanasema wanatengeneza nani ile treni ya umeme hapa Tanzania, hapa treni ya umeme. Ile sasa kwa tetesi nimepata kwa chinchini. Ile treni ya umeme ile, kutokana na sisi umeme wetu tutakuwa na katika kila wakati. Bewa moja ataweka power bank. Bewa moja ataweka power bank. I say. Na itakuwa full charge hiyo. Sawa, na bewa lingine wanataka solar power. Na hiyo yote plani mimi ndo nilitoa, kwa sababu mimi kwenye masuala ya utengenezaji vitu vya electronically official physical nimesomea nani hapa huku, kama unataka kutokea nani huku Bonyokwa huku nani huku huku. Niangalizie basi pasi kwanza. Haina shida, haina shida, nilikuwa na nani na sasa biashara mnafanyaje hivyo? Asi unajua tena nani uchangamfu tena sisi tena. Umesema hujawahi kutumia chaji ya simu mu? Sijawahi. Hujawahi ku na hii haitumii solar hii? Sasa kwa ninavyoiona haraka hapa nani yake hii itakuwa imeungua. Nini hiyo? Hii ni colonialism, hii ndio imeungua. Colonialism imeungua. Na huwa zina katika pasi hizi hapa za nani kampuni hizi zinakuaga 4. Colonialism 4. Na zikiungua hizi manake ni haiwezi kabisa kufunction. Kwa sababu hiyo, zile colonialism zinashirikiana na nani na masuala ya gravity inashirikiana naye. Inashirikiana na masuala ya nani mambo ya, kwa sababu ile gravity inavyochukua umeme, sawa? Inapeleka kwenye colonialism. Colonialism ndio inafanya hii pasi hapa unagusa hivi inapata moto. Na unapopasi nguo inakuwa inanyooka kutokana na hii ina madini fulani ambayo yanaitwa haya madini gani ya wanachimba nani huku? Hapana, sio Tanzanite. Madini haya yanapatikana Dubai tu peke yake. Yanaitwa nani? Kwa shilingi ngapi kutengeneza? Hapa ni kama 50. Yaani 50,000. Kwa sababu hiyo nimekwambia yanakuaga manne. Hiyo colonialism yanakuaga 4 huko. Sasa kama moja linauzwa 10,000.
Kwa hiyo manne for baini ya ufundi 10,000. Sasa hii inaonekana yote yashaungua. Yote yashaungua. Maka hapa pasi hauna. Jamani, mbona pasi yangu yenyewe naipenda kweli. Hii pasi ni nzuri. Sikufichi. Hiyo colonialism si nini? Ehe, hii pasi ni nzuri na hata kama nikifungua kama kutakuwa na tatizo lingine labda zile nani zitakuwa zimeungua zile nani zile. Kuna hivi vidude fulani hivi vinaitwaje hivi vinaniwe hivi. Kama na wenyewe vitakuwa vimeungua maana yake hapo mimi nitakuwa nasamee tu hivyo vidude nitatoa mimi vya ofisi. Nitatumia hela ya ofisi kwa sababu hii hizi pasi ni zile mwanangu zile originals. Achira. Jamaa mwanangu. Kwa hiyo na hapo nikisha irekebisha hivyo safi kabisa haina shida unakuwa na nani una pasi safi. Haitanisumbua tena. Na miaka 30 haitokusumbua tena. Hilo swala mimi wamenisifu sana kwenye ufundi wa vitu kama hivi vya nani hivi. Abe mama. Mwanangu sasa hivi. Mimi wamenisifu sana. Nenda kwalete pale shilingi 50,000 kwenye pochi ile ya blue. 50,000 ya mimi mama. Ndio kutengeneza hii pasi kwa sababu kaka. Hebu mueleweshe mwanangu eh. Subiri kwanza. Mbona 50,000 ni bei kuliko hata. Sikiliza, ajira sikiliza. 50,000 mama. Afu umesikia? Kusabia pasi ambayo umesikia. Na ninaipenda sasa. Mama ajira sikiliza. Umesikia ajira? Hii hapa afu mwanao nitamuoa. Sasa umesikia? Na hela. Hela ipo, hela ipo. Paka ufundi uje kamilisha hata laki. Sasa mpaka size hapa nishapiga pasi 10 hapa nimezitengeneza mimi leo hii 50-50 zote shingapi hiyo? Sawa mwambie basi mwanangu ni kitu gani kinachosumbua huko. Bwana ajira hii pasi ni zile za kizamani zenyewe zile. Kwa sababu hii hapa ukiangalia hapa hii ni from Uturuki. Na Uturuki vitu vyao ni expensive kidogo tofauti na mataifa mengine. Kama unakumbuka umenani unani kule Uturuki kule road yake ya kuja hivi kama unataka kutokea nani buza huko. Sawa. Kuna kampuni moja pale kampuni kubwa kubwa kidogo. Kwa hiyo hii hapa kitu ambacho kimeharibika hapa ni nani ile. Colonialism ile ndio imeharibika. Na ile pale kwenye hizi pasi zinakuaga hizi 4. Colonialism. Ehe, zinakuaga 4. Kwa sababu ile colonialism ikiungua hata zile graphics zinakuwa zifanyi kazi kabisa. Yaani zinakuwa zinazifanyi kazi kabisa kwa sababu ndio maana nilimuuliza yaani yenyewe ile ndio inafanya moto usambae. Yaani kwa nani wazungu wanasema kwa round sisi wai enzeni moto huu hapa. Sio je pasi yangu naipenda sana hii. Yaani siwezi afu umesikia, afu umesikia. Hizi pasi ni mzuri na hata kama tutapata graphics yake naye itakuwa imeungua tutachange. Sawa, tutaiwekea oxygen ambayo itakuwa ina push zisi wai hata kama umeme ukikatika yenyewe inakuwa inatunza kama power bank. Sawa. Au sim bank. Sawa. Au voucher bank. Kwa hiyo ndo maana nilimuuliza umesikia? Ajira. Ndo maana nilimuuliza mamako kwamba aliwahi kutumia chaja ya simu? Kwenye hii pasi aliwahi kutumia chaja ya simu? Umeona akasema hajawahi. Chaja ya redio? Hajawahi. Chaja ya tochi? Hajawahi. Mwanga wa TV? Hajawahi. Ndio maana nikakwambia hii colonialism nani imetakuwa imeungua hii. Na kama hii itakuwa haijaungua colonialism mwanangu basi itakuwa imeungua nani ile B-forwarding. B-forwarding kwenye masuala ya umeme huko. Kale hiyo hela basi mwanangu. Kwa hiyo alafu hiyo ina bei mama hata kama hujasoma lakini colonialism kwenye pasi. Colonialism mama si wa koloni hata hiyo colonialism wewe uelewi mama hata wewe chulo ulienda kufanya nini? Wakoloni kwenye pasi. Wakoloni kwenye hiyo pasi. Sikiliza ajira, wewe hujanielewa. Nini? Yaani hiyo sikiliza basi. Namba pasi yangu. Sikiliza. Kuna B-forward mama. Sikiliza. B-forward. Sikiliza, achana na B-forward. Achana na B-forward kuna nani vifaa huko wametengeneza Waturuki kupitia nani. Naomba pasi yangu anaweza kama kaa mwizi wewe. B-forward hiyo. B-forward sasa. Wewe unaiba, si ndio? Mimi sijaiba. Mwizi kolonialism, si kolonialism. Kwanza.